the lion touch. Mwabudu halisi itampasa mwabudu katika lona kweli. Siku zinakuja, saa imefika. Mwabudu halisi itampasa mwabudu katika lona kweli. Oha, ohe, ole, ole, ole. Mwanadamu, mwanadamu, ole, ole, ole. Umemuacha Bwana, umefuata dunia, ole, ole, ole. Angalia, angalia, usijajutia nafasi hii. Angalia, angalia, usijajutia nafasi hii. Usijoka muhuzunisha roho wa Bwana kwa kufuata tamaa za mwili. Angamia ni vema kufikiri ya toba ili upone ipo utakapo unganishwa na ufalme wa mbinguni. Usije ukamuuzunisha roho wa Bwana kwa kufuata tamaa za mwili. Ukaangamia ni vema kufikiri. Kujitoa muhanga kwa ajili ya dhambi za dunia, alafu wewe tena dhambi. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa msulubu Bwana mara ya pili. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa msulubu Bwana mara ya pili. Ni nani huyo aweza kujitoa muhanga kwa ajili ya dhambi za dunia, alafu wewe tena dhambi? Kwa nini, kwa nini?